Madhara ya kutokuwa na maji safi na salama ni makubwa. Mojawapo ni magonjwa hasa ya milipuko, uwezekano utokea ukatili wa kijinsia hasa mtu anapoenda polini kuchukua maji. Ni Stanislaus Kamwaga, mtaalamu wa huduma za usafi na usafi wa mazingira au WASH, kutoka shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto, UNICEF Tanzania. Shughuli za kimaendeleo zinadumaa kwa sababu muda mwingi unatumika kutafuta maji. Mahudhurio mashuleni anakuwa si mazuri kwa sababu watoto hawapati muda wa kwenda shule. Hata vituo vya afya, huduma bora kwenye vituo vya afya nayo inakuwa si nzuri kwa sababu maji yanakuwa hayapo. Na kilichokuwa kinasababisha migogoro kati ya jamii kilikuwa ni nini haswa? Bwana Joshua Ndayahande, afisa mtendaji kata ya Kibondo mkoani Kigoma, anaeleza. Maji hapa kijiji cha Shunga yalikuwa hayapo. Watu walikuwa wanayafuata mitoni huko ambako ni mbali sana. Kunasababisha migogoro mingi kutokana na wanawake ambao ndio hasa katika jamii yetu wanafuata maji. Walikuwa wakisafiri umbali mrefu kuyatafuta maji, hivyo kutumia muda mwingi sana kwenda kupata maji. Joyce William ni mkazi Kibondo, akiwa anasafisha vyombo nyumbani kwake, anasema. Nilikuwa nikitoka mtoni na kuja nimechelewa, mume wangu anakasirika, ananiwazia mabaya. Tukikutana mtoni tulikuwa tunakawia kule, maji yalikuwa yanakuja kidogo kidogo, mpaka tunagombana na kugombana kule. Na Penina Jonas, mkazi wa Kasulu, anaongeza. Tulikuwa tunahangaika kuyafuata huko mabondeni, tunapanda milima. Kama ni usiku hatuendi, kishatimia saa moja, hatuendi kuchota. Kama ni usiku, unaweza kukutana na vibaka, wanakufanyia vitu vibaya, au watoto wadogo hatuwatumi. Tukiwatuma wanawafanyia ukatili. Kwa tulikuwa tunaogopa, tunaamua kulala bila maji. Daktari Martha Muhozoro ni afisa mkuu wa matabibu katika kliniki ya Kasulu mkoani Kigoma. Katika hospitali yetu kwanza mradi wa utamishini tulipata ilikuwa ni Mei mwaka 2020. Kabla ya mradi tulikuwa na idadi kubwa ya wagonjwa wanaopata magonjwa ya kuambukiza. Lakini baada ya mradi tukiangalia kwenye takwimu zetu magonjwa yamepungua sana. Na maana upande wa sanitation tumeimprove kupitia huu mradi wa maji wa utamishini. Naye Joseph Karobagwa, afisa afya wa wilaya ya Kibondo, anasema kabla ya miradi hii kutekelezwa, usafi nao ulikuwa kiwango cha chini. Lakini kwa sababu sasa yanatoka mbali, walikuwa hawezi kuleta mengi, kwa naleta kidogo, kumbe hata ule ufanisi wa usafi kwenye ngazi ya kaya, kwamba pengine anaweza kafanya usafi wa nguo, anaweza kaoga, au hasa na usafi wa kwenye vyoo. Hawezi kupeleka maji labda vyooni kwa sababu anayo kidogo. Hata yatumia kupika, mengine kunywa, na mengine kidogo labda kufanya tu usafi wa nguo. Na je, magonjwa yatokanayo na maji yasiyo safi na salama yamepungua? Paul Mgangali, muuguzi katika hospitali ya Kasulu, anaeleza. Kulingana na huduma ya maji safi na salama ambayo imetokea kwa kipindi hiki, imejaribu kupunguza ile tatizo la magonjwa ya kuhara, kwa mfano kuhara damu na muda mwingine hata kuharisha, minyoo, lakini pia magonjwa ya amiba yamepungua kwa kiasi kikubwa kulinganisha ilivyokuwa zamani, kwa sababu watu wanapata maji safi na salama. Na Rebecca John, afisa afya katika kliniki ya Bitare wilayani Kibondo, ambaye pia anaonekana kwenye video ya UNICEF akitoa mafunzo kwa jamii kuhusu umuhimu wa usafi, anaongeza. Mwanzoni ilikuwa 20% mpaka 21% ya magonjwa hayo, lakini kwa sasa hivi kutoka 21% imefikia mpaka 10%. Na pia katika zahanati maji yalikuwa machache, kwa sababu ndio maana unakuta kuna wakati fulani hata maji yale ya kunawa yalikuwa yanakosekana, au mama wakija kujifungua kuna wakati fulani unakuta maji hayapo. Lakini baada ya huu mradi naona wananchi wamehamasika, sasa hivi wanachota maji safi na salama kwenye hivi vyanzo vilivyowekwa na utamisheni. Na pia kwa sisi katika kituo tunatumia hayo maji na yanapatikana kiurahisi, ndio maana kila sehemu ya kutolea huduma kuna ndoo ya kunawia mikono.